hit the subscribe button and click the notification bell to be part of the conversation. Hey, you need to do enough, bro. Hey, mazee, bro. Leo, sijui form imekuaje. Imagine nimepanda gari. Ukalipa chwani. Chwani. 50 bob. Na hiyo place mu ulipa mbao, man. Imagine conductor ajanirudishia change, mazee. Kitu imeniuma aje. What? Hey, mazee, imeniuma mbaya sana. Lakini unjua uzuri ni nini? Kitu poa. Hey, y'all, come look at this. Nimeshuka kwa gari nimerarua kiti. Hey, nimerarua. Kwani watanilipishaje 50 bob kwa mali ambao? Nimerarua. Come rarua kiti, ni golgo. Hit the subscribe button and click the notification bell to be part of the conversation.